wazee wangu, mama zangu na vijana wote wa Namtumbo, pamoja na watumishi wa umma wa Namtumbo, fedha ambayo inaanza kuletwa, imeletwa bilioni 3, tukaleta milioni 800 kwa ajili ya hili. Nataka niwaambie, nimeenda kuangalia majengo ambayo bado hatujaanza kuyatumia pale, sijaridhika. Sasa milango yote ni ya hovyo, na nimeagiza ing'olewe yote, iwekwe milango yenye hadhi ya wilaya. Huwezi kuwa na mlango una tundu juu, unaufunga ufungiki, kitasa kimekaa, unaona kabisa ile komeo limeingia hapa na alikai, mlango unafunguka. Haiwezekani. Mheshimiwa Rais analeta pesa hii na amesisitiza thamani ya pesa kwa mali inayosimamiwa, ili wananchi waridhike kwamba pesa yao imefanya kazi thabiti. Narudia tena, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, simamieni milango inang'olewa ile na inaletwa milango bora. Na mimi napita hapa mwezi Desemba mwishoni, kweli kabisa nawaambia, narudi hapa mwezi wa 12 mwishoni. Nataka nije nikute milango imeng'olewa na imewekwa milango standard, na iwe na heshima, hadhi na ubora, kuwa hii ni hospitali ya wilaya. Sasa unapita eti unasimama huku mlango umefungwa, aliyoko ndani unamwona, huo ni mlango? Haiwezekani. Namuuliza injinia mpaka saa hizi hapatikane hapa, technician, na huko aliko amezima simu. Huyo tutakutana kwenye kikao cha wafanyakazi, baada tunaenda kukutana wafanyakazi, tutamalizana huko. Lazima tuwajibike, kila mtumishi wa umma aliyeletwa Namtumbo kuwatumikia wana Namtumbo, lazima uwatumikie kwa weledi, kwa uaminifu na uwajibikaji. Huo ndio mpango wa serikali hii ya Mama Samia Suluhu Hassan. Mimi kama mtendaji mkuu siwezi kukubaliana na mtu yote wa hovyo. Siwezi kukubaliana na pesa aliyotoa rais wetu inaharibiwa bure. Bahati yenu imekuta mmejenga ili jengo. Hii pesa iko Namtumbo toka mwezi wa 4. Leo mwezi wa 10 wako kwenye renta. Kwani kutoka msingi mpaka renta si mwezi mmoja tu? Kama pesa ipo, hakuna wajenzi hapa. Mbona Namtumbo nyumba nyingi mzuri? Kuna shida gani ya wajenzi hapa? Kwa nini msingechukua wajenzi mkawaleta hapa? Kama hata kwa Namtumbo haina wajenzi, si mwende hapo Tunduru au songea mjini mwalete wajenge ili wananchi watumikiwe. Na kuja leo mko kwenye renta. Huu ni ubabaishaji.